chake mwokozi, alfajiri ile ya Jumapili, Bwana Yesu kafufuka. Wakaondoka kina Mariamu wawili, wakibeba mafuta ya manukato, wakaupake mwili wake Yesu, wasijue kafufuka. Wakikaribia kule kaburini, wakiwaza wataliondoa waje jiwe, kwa mshangao walimkuta malaika kanga kaburini. Mbona mtafuta aliye hai? Kwa wafu hayupo hapa, Mwokozi amefufuka na kaburi liko wazi. Bwana Yesu yu hai, hayupo kaburi. Petero kafufua Thabita, nae Paulo kafufua yute kazi, hakika kifo kimeshindwa. Wapo wengi waliofufuliwa, nao mitume na manabii wa zamani, kudhihirisha kifo hakina nguvu kwa wote walioamini. Tumwamini huyu huyu Yesu, mana kifo hakina nguvu tena. Kifo kama kulala usingizi, tukingoja parapanda. Tusahihishe sasa matendo yetu, na tuilinde sana imani yetu. Tushikilie neno lake Bwana, baada ya kifo ni ushindi. Ole kwako usiye na imani, maana baada ya kifo ni hukumu. Waliomwamini wataenda mbinguni, walioasi watachomwa.